watendaji wa serikali ni swala la muhimu, kwa sababu kama vile mnavyosema, kuna baadhi ya watu wanamfahamu kwamba hata kama posta haipo tena kutokana na maendeleo ya teknolojia zilivyo na tunavyoendelea katika shughuli zetu za kijamii katika nchi zetu. Basi ni waendelee kuwapongeza kwa kazi nzuri ambazo mnazifanya. Tuendelee kushirikiana, tuzidishe mashirikiano, na nadhani vile vitu ambavyo nilisema kama vinawezekana kupatikana kwa upande wetu vitazidi kuongeza ile bond iliyopo baina yetu na kuendelea kushirikiana vizuri na kuweza kuzijua vizuri taasisi zetu na kuweza kueleza changamoto zetu na kuweza kuzitatua sasa ili tuweze kufanya kazi kwa ufanisi baina ya pande zote mbili za muungano. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa kila kitu, niwatakia kila laheri kwenye majukumu yenu. Na Mwenyezi Mungu azidi kutuongoza, tuzidi kushirikiana ili tuweze kufanikiwa. Asanteni sana. Lakini tuna kazi nyingine ya kufanya, ni ukaguzi wa leseni kwa watumiaji wa masafa ya DHF na UHF, the radio calls. Kwa hiyo tunafanya ukaguzi pale kwa Unguja na Pemba. Kutokana na nature ya Zanzibar, kwamba kuna hoteli nyingi kwa watalii wengi na kuna makampuni mengi ya simu. Sasa kutokana na makampuni mengi ya simu na makampuni mengi ya ulinzi, ama makampuni ulinzi watumia radio calls. Na unakuta kuna masafa mengine hayatatu kutumika katika zile radios tumia. Kwa hiyo lazima tufanye ukaguzi, tuende tukaangalie masafa gani wanatumia, ni aina gani, tujue radios wanazotumia ni zipi, ili tukuweka pia usalama.